Fumo, mimi tayari nimeshakaa, nimetafakari na nimekubaliana na kila kitu ambacho wewe unataka mimi nifanye. Nimekubaliana na masharti yako yote unayotaka. Nipo tayari kuondoka humu ndani basi na kuchukua kitu chochote kile zaidi ya nguo zangu. Hiyo moja. Vile vile pia nipo tayari kukulipa pesa yako yote, ila siwezi kuitoa hela yote. Sina uwezo huo wa kukupa hiyo hela yote kwa wakati mmoja. Nilikuwa na kuomba nikulipe kidogo kidogo mpaka itakapoisha. Kwa hiyo upo tayari kulipa mahari yote kwa kidogo kidogo kiasi cha shilingi 1.5 milioni? Ndiyo Fumo. Utaweza? Eh? Wewe mwanamke wewe. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini nina jambo jingine la msingi sana kabla ya kukuruhusu wewe uweze kwenda. Unajua sasa hivi dunia imekuwa ni kigeugeu, kwa sababu na watu wake nao pia huwa ni kigeugeu, kwa ajili wanabadilika muda wowote na saa yote. Nipo radhi, lakini ninachokuomba kitu kimoja. Tunachokifanya hivi, makubaliano ya kuachana, awe shahidi kati yetu, ili endapo kama nitakuruhusu, basi hata shahidi yule tumeachana, aidha ni kwa maandishi ama kwa video, lakini shahidi akiwepo na akiwa anashuhudia tukio zima la mimi naye kuachana. Hivi mapenzi yameleta nani? Maana tafani mjue, juzi tu nimemwacha Sumani kaingia vitani aniue. Huyu mpya haiwezekani, kila akiniona analala mabajani, anaitaka yani. Karibu. Wow. Karibu. Asante. Jamani. Iko ni surprise. Usijali. Kwa mama surprise mimi sana. Kwa mama surprise. Vitu vya kawaida. Jamani. Umejuaje? Japokuwa kidogo, lakini naomba pokea hicho ndio Mungu alichojalia. Na wewe usiseme hivyo. Usiposhukuru kidogo, hata kikubwa kuletewa hautoshukuru. Kwa hiyo mimi hiki nimeona ni kikubwa. Kwanza sijatarajia. Yaani naona kama vile yani umenifanyia surprise kubwa sana. Asante sana. Kama kidogo umeshukuru hivyo, hata siku nikikuletea kikubwa, utashukuru zaidi na utafurahi sana. Sawa, nashukuru. Basi karibu hata ukae. Mimi sio mkaaji, nimekupitishia tu zawadi, hivyo acha niwahi. Ushaanza. Kila siku wewe ukija kaka kidogo aondoka, kaka kidogo aondoka. Bwana leo tushinde tu ndani. Mimi najisikia raha sana ninapokuona. Hapana, nitapanga siku nitakuja kwenye weekend. Nitakaa mpaka mwenyewe pia utafurahi. Ona ulipojisahau. Leo yenyewe weekend. Oh, leo sasa ni weekend, lakini pale kazini kuna mfanyakazi mmoja leo ni siku yake ya kuzaliwa. Hiyo basi tunaenda kumsupport kwenye sherehe yake. Sasa ngoja niambie tukaenda wote. Ungeniambia toka jana ningekuwa sasa hivi nishajisuka zangu marasta, nishapiga pigo zangu, tunaenda wote au kuna mtu unaenda naye? Hapana. Tumepanga twende tu wenyewe wanaume. Wanawake leo sio siku yao. Tutakuwa tu wenyewe wanaume. Au kwa mnaenda wasome tumewataka mtu nyime sisi tusosoma. Hapana, sherehe ichagui alosoma, asiyesoma, maskini, tajiri, ni vitu vya kawaida kwa sababu ni sherehe. Ila tumeamua tuende sisi kama sisi, wanaume watupu tukamsherekee mwenzetu. So siku nyingine ikitokea mwingine, tutaenda wote usijali. Naijua hiyo. Basi Hamiso mkaaji, nakupenda sana. Nakupenda pia.
Ndugu yangu, mimi sina muda wa kupoteza hapa. Sawa. Nimemtafuta King Vere simpati. Sawa. Sawa, na mimi nina shida muhimu sana imenike. Twende nyumbani ukanisaidie shida yangu. Kuna shilingi 10,000 nimekuwekea. Kama kuna 10,000 twende bwana. Mimi kama shahidi. Shemeji, si umeipitia mwenyewe vizuri karatasi? Umepitia? Mimi kama shahidi nimesha saini tayari kwenye simu yangu inanihusu. Lakini naona huu mkataba una bezi upande mmoja, una shahidi wa upande mmoja. Ingependeza zaidi shemeji naye angekuwa na shahidi wa upande wake. Lakini kama mwenyewe amelizia ni sawa. Mimi maana nishamaliza hapa. Lakini nakushukuru yeye amelizia, ndio maana mpaka sasa hivi kwa peke yako hapa. Kwa nafasi yake amelizia. Sawa, lakini shemeji, nilikwambia mara kadhaa na nilikufuata na nikukwambia na nilikupigia hadi simu, pambania ndoa yako. Ona sasa, una chako, unaondoka umepambana na huyu mwanaume miaka yote, unaondoka una chochote. Mimi msaada wangu umeisha, nimeshakamilisha basi. Shida tu roho yangu iko salama. Sina kiungo chote ambacho kimetoka wala kung'oka shemu. Acha tu nishukuru alhamdulillah. Hiyo talaka peke yake kwangu mimi ni baraka na nikushukuru kuliko kuna kutafuta vitu vingine. Sawa. Jambo lilobaki ni kukupa talaka yako ambalo hili tutamalizana mimi ndani. Unaelewa? Sawa. Nimeisha. Asante sana kaka. Shukrani. Haya bwana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nawe pia. Haya. Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani ataemudu udhia? Ni nani atatetea familia? Hivi ni nani ataemudu udhia? Ni nani atatetea familia? Mtumwa mimi sitaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto moto, ni maisha yangu ni mikiki mikiki. Mtumwa mimi moto motoni, motoni. Asante Papa kwa uba ulonipatia, utamu kanijazia, vinono najisosomolea. Utamu wa mwenyewe uzike au usafirishe mwili wangu nimekususia. Asante Papa kwa uba ulonipatia, utamu kanijazia, vinono najisosomolea. Utamu wa mwenyewe uzike au usafirishe mwili wangu nimekususia. Asante Papa kwa uba ulonipatia, utamu kanijazia, vinono najisosomolea. Utamu wa mwenyewe uzike au usafirishe mwili wangu nimekususia. Asante Papa kwa uba ulonipatia, utamu kanijazia, vinono najisosomolea.
utosomolea. Utamua mwenyewe uzike au safirishe mwili wangu, nimekususia. Pole sana dada. Kwa hiyo sasa amekuacha. Je, kuhusu ujauzito ataulea? Asante mdogo wangu. Kumbe sikukwambia ujauzito uliharibika. Maskini. Ile siku ambayo alituingilia alitupiga ile. Ndio vitu vyote viliishi hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi niko mimi tu na nafsi yangu. Sina mimba wala nini. Aisee, poleni sana. Haikuwa riziki, utapata mimba nyingine. Amina inshallah mdogo wangu. Basi haya. Yaani alafu hata ukimwangalia wala humzanii. Kwa hiyo ndio hivyo kama nilivyokuambia mdogo wangu. Mjomba huko ameuza kila kitu. Kwa hiyo hapa hatuna be wala che. Yaani tupo tu, yaani hata sijui. Sawa mama, poleni. Ila kila kitu kitakaa sawa. Ngoja nitajua jinsi gani ya kuwasaidia. Inshallah mdogo wangu, nakuombea maana hali ni ngumu kwa kweli. Aya sawa, tutazidi kuwasiliana. Una tatizo gani kwa mama? Nilikwambia kwamba dadangu amesha na mume wake. Ndio. Na amemfukuza nyumbani. Mjomba naye kauza mali zote. Yaani hapa mama yangu, dada yangu hawana pa kwenda, wanatangatanga tu. Poleni sana. Aya, asante, tushapoa. Kwa nitakupatia pesa uwatumie wapangishe chumba. Mimi nashukuru kwa msaada wako. Yaani hata sipendi kuambia nini. Ila nashukuru sana kwa msaada wako. Hata mimi pia nashukuru sana kwa upendo wako. Bosi. Mwambie. Mambo asemaje? Mako Kwa mazuri. safi. Usalama upo? Usalama upo. Maendeleo. Tunashukuru Mungu. Karibu. Unajua nyinyi bwana familia mkija mnabaraka bwana. Karibu sana ukae. Bwana kaka. Asante bwana. Kaa bwana, kitu kwa ajili yako. Kaa bwana. Utaki pia kukaa? Kaa bwana. Basi kama utaki, kwa sababu wewe ni kwangu sana na ndugu yangu, familia yangu. Vipi anasimama? Angalia picha namna ambavyo unajisikia kuona, basi karibu sana. Unajua bosi wangu, maisha yamekuwa magumu sana. Umeanza hapo sasa, naona umeshaanza. Sawa, hizo story mimi sitakuzisikia kwa sababu sina pesa sasa hivi na mambo yangu yamekuwa ni mengi kweli. Kwa kimsingi kama umekuja na swala la pesa ile uliondoe, mimi sina hela. Hapana, sio mambo ya pesa. Yaani jua kabisa mimi sina, naona kabisa unataka kunikopa kwa sasa hivi. Hapana. Kama sio swala la pesa tuendelee. Kwani Nataka kufanya kazi hapa mpaka uje kuchora hivi. Leo kuja na hadithi nzuri kweli kweli. Kufanya kazi kama hizi sio lazima mpaka uje kuchora. Kama unavyojua, hii ni sanaa. Sanaa imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Lakini na pia imetoa fursa kwa watu tofauti tofauti kufanya shughuli tofauti tofauti katika kila eneo. Umeona mchoro? Ndio. Unaweza ukabobea katika utengenezaji tu wa mabango peke yake. Lakini pia unaweza kuishi kwenye uchoraji na upakaji wa rangi. Yeah. Lakini hiyo peke yake haitoshi. Unaweza ukawa ni muuzaji tu, lakini kwa kuijua ile michoro na thamani yake, na ukafanya shughuli ya sanaa hapo mwongea kitu. Mimi au mambo ya kuchora siyajui, ila nifanyie tu mchakato wa kazi. Au mambo mengine ya kuuza, kufanya nini, mimi nayaweza, yani shindi hayo. Kwa hili sina maamuzi nalo moja kwa moja, lakini cha msingi ninachokushauri, acha nizungumze na bosi wangu, kwa sababu mimi hapa ni msimamizi tu. Kwa hata ukiacha na hapa, ipo sehemu nyingine huko mlango wa pili. Pia kuna
picha mbalimbali, kuna nguo, yani vyote tunatengeneza hapa. Kuna ofisi nyingine? Kuna ofisi nyingine mlango wa pili. Kwa bosi wangu mimi nitazungumza naye. Baada ya hapo mimi nitakupa majibu, maana natamani sana mtu akaweza kumsaidia hapa. Utakuwa umeniokoa bosi wangu. Hapo umeniokoa sana. Kwenye hilo mimi nitafanya kazi. Wala usijali ndugu yangu. Wewe ni familia yangu, hakuna kinachoharibika. Kwa nini upate tabu? Tegemea. Wewe ni wa kwangu bwana, familia yangu. Nakutegemea kabisa kabisa. Sawa. Lakini kuna kitu kimoja lazima ukifahamu. Sawa? Sanaa hii ya uchoraji inahitaji nguvu ya ziada kwa kumuelezea mtu ama kumuelimisha mtu namna bora ya hizi picha zinavyoenda kufikisha ujumbe kwa jamii. Unapoona picha kama hii, hii ni jamii ya Masai. Sawa? Ni jamii ya Masai ambayo inahifadhi kacha ama asili yao isiweze kupotea maisha. Kwa hiyo michoro hii ukihifadhi ndani kwako ni vizuri sana. Wenzetu wageni wakija wanachukua tamaduni zetu kama malighafi. Wakiturudishia, wanaturudishia kama bidhaa na wanatuuzia bei mbaya sana. Kwa ujinga unabaki ni kwetu sisi. Kwa sababu tunaacha kupenda vya kwetu na kununua vya kwetu, tunathamini kile cha mzungu anachokileta. Kwa hiyo darasa litakuwa ni kubwa, kwa hiyo hata pindi utakapokuja lazima uelewe hilo. Karibu. Naja. Nyoa kina nani? Majini. Kwema kwa mkotoka? Kamekosa kwa mkoto shakufa. Sasa nikuone vizuri. Wewe ndio bingwa. Unajua kwenda waumeza watu. Okay, sana nisaidie nini? Jisaidia mwenyewe upate mimba na bwana kulelea hiyo mimba yako, na sio bwana zako amekuwa kanizalisha mimi. Sijui umenielewa wewe? Kwa nini mnamzungumzia nani? Mbona siwaelewi? Alafu msichana wakati mnatongozana huko hajakwambia kama mwanamke. Nani sasa? Tunomzungumzia hapa ni daktari wenu. Anawatibu kaswende, UTI, malaria, homa, kifua kikuu. Kwangu mimi ndio daktari wangu wa mapenzi. Sijui umenielewa? Hapana, bado mmeniacha njia panda. Wewe usijifanye unajisahaulisha. Hapa tunamzungumzia msafiri. Au mpaka kutie makofi kwanza ndio utaelewa. Yaani ajitia hamnazo udada. Sasa sikia nikwambie. Leo ni onyo ya mdomo. Tukija tena hapa, ona hizo sura zikiingia, tutaja kufanya kitu hicho. Hutoka kwa sababu kwenye maisha yako. Mwangalie. Kwani ina maana daktari anamke? Mbona haja kuniambia kama anamke? Ameniambia tu ana mtoto anaishi Tanga. Kwani ameoa? Da. Yaani mwanaume mvivu. Tangu ulipoanza kukunja hizo nguo hujamaliza. Yaani umenishinda tabia. Hiyo unachokiweza nini? Mvivu tu. Afu mpenzi wangu, unajua mpaka sasa hivi ni miezi miwili tatu, lakini sijaona mabadiliko yoyote. Matokeo ya nini? Yanamaanisha ujauzito. Yaani bebe, umezaa mimba zako za kishamba shamba. Yaani miezi miwili una mtumbo huo. Si kwanza kwetu hatuna matumbo. Mimba zetu zinakimbia kwenye maziwa na humu kwenye mbavu. Yaani kute mtu ana mimba miezi miwili tumbo limechonga kwa ulio. Mimi na ndugu yangu anaitwa Hawa. Mwezi wa kwanza wapi? Yaani mtu kuja kuonekana miezi 8 kwenda 9. Sasa ndio ikawa hilo kabisa.
Kampeleka hospitali kajifungua salama na mtoto anaye. Kwetu hatuna mambo. Na hatuna dalili za kula udongo. Sijui nini. Hivyo sio vitu vyetu. Naweza kukaa na mimba na nikaenda kabu ukangwati na nkanya watu konyagi na mtu akakaa mumu. Shughuli basi. Pia shukuru. Yaani zile dalili za hivyo si kula udongo sijui nini. Zimeniepuka la sivyo zingehamia kwako zote. Ungekula udongo hiyo. Ungekula malimao. Ungese chef. Si ushukuru. Umepata hiyo moja tu ya uvivu. Maana hizi nguo tangu panza kuzikunja. Dalili ya mimba. Mimi. Shughuli basi kama ndio hiyo. Zoezi. Kafe. Vipi shoga? Poa. Mbona nje tena? Nimechoka sana, kuna joto, nimemwacha mtoto kashalala, alikuwa anampepea pepea. Kama nijepunge upepo. Sio juma umekata. Ndio hivyo. Mimi nimetoka zangu huko kwenye mizunguko yangu. Nikasema ngoja nikamwangalie udugu wangu tena. Ndio mtoto anamsumbua. Chuma chazurura sana. Shoga yangu mihangaiko mjini hapa. Hani pashi. Safi. Tuachane na vipi? Manake toka tulivyotoka kule hatukuzungumza tena swala la kumpeleka mtoto. Niambie umejipangaje? Nimejipangaje kivipi? Ni swala la kuingia ndani kumbeba mtoto na kumpeleka kwa babake. Au ulikuwa unataka nijipange vipi? Yaani kabisa mwenyewe umekataa. Yaani kutoka hapa kumchukua mtoto kumpeleka. Kirahisi tu. Yaani kirahisi tu kama unapeleka mayai. Sasa udugu ulikuwa unataka nifanye nini mimi? Shoga yangu hapana. Hivyo kumpeleka mtoto kama unapeleka mayai, mimi kwa kweli sitoweza. Binafsi sitoweza. Kabisa nakwambia. Huku sio kama uko Tanga. Yaani ya mambo ya Tanga hebu achana nayo. Huku mjini shoga yangu upo. Yaani huku mambo lele. Upo. Sio unamchukua mtoto tu unampeleka huku kwa mumeo kama vile unachukua mzigo Magomeni unaopeleka nyumbani. Hapana dada, mimi siwezi. Upo. Yaani kwa kweli siwezi. Shoga yangu hili lishakuwa shindo. Tena shindo la mwana Isaya. Upo. Amna kumpeleka mtoto kienyeji. Kwa nini? Yaani hapa kumpeleka ni Kigoma na Vijora. Upo bibi. Tena ukitaka watu mimi nitakutafutia. Sasa wewe ndio mwenyeji. Masuala ya Vijora na Vigoma mimi navitolea wapi? Shoga yangu hilo jambo la Vigoma kuishnei. Yaani hilo niachie mimi. Mimi nitapambana nalo. Na vijana wangu hapo chini hapo. 50,000 tu. 50,000? Unashangaa nini sasa? Leo Kijora? Hapo kwenye Vijora. Kwanza kwenye hilo jambo la Vijora, hatutaki kuona Vijora vya bei rahisi upo. Vijora vya Karume yako sitaki. Tutafute Vijora ambavyo yani Kijora iko chenyewe. Sasa shoga yangu, 74,000 mimi nenda itolea wapi? Yaani wewe shoga yangu unapenda kujiliza wewe. Kila kitu kwako wewe kikubwa. Kwani utaka ujenge gorofa au? Yaani unachoambiwa wewe haiko kikubwa. Iko kikubwa. Mambo gani sasa hayo? Sijilizi shoga yangu. Nauli yangu tu mwenyewe umeona jinsi nilivyohangaika. Mpaka nimeenda kukopa. Nimebaki na nauli tu kurudia. Mimi 74,000 yote hiyo naitolea wapi? Sawa. Mimi nina wazo. Wazo gani? Unakumbuka kile kijora chako cha juzi cha kijani kile? Kipi? Kile tulitaka kumchambia mara ya kwanza na wewe. Kina kijani na pinki miguu yake mikubwa kubwa. Nishakikumbuka. Kile chenye maua hapa na hapa na hapa. Nishakikumbuka. Sasa. Wewe si unacho kile kijora? Ndio. Usikifuje basi. Nipe hela nikanue kama kile. Alafu ndo tutafanya nacho safari. Hilo limeisha shoga yangu. Kukupa hela tu kaenda kununua kama kile. Hata usijali. Lakini useme habari za 74,000 shoga yangu jua kali hili. Wewe lakini umezidi ubaili shoga yangu. Yaani kila kitu kwako wewe iko. Maisha haendi hivyo. Hapa ni mjini sio Tanga huko. Je, ningekwambia shughuli tunaifanyia ukumbini? Ukipenda boga, upende na ili huwa lake. Sijui umenielewa? Hivyo mwanamke una huruma kweli?
kichao. Sio mpenda babake, yeye pia umpende. Maana yake ukipenda boga upende na ua lake. Kwa ndio umemshauri mwezaje kumtupa mtoto? Alafu hatujamtupa msichana kwa sababu huyu mtoto ni wa kwako pia. Wewe sio mpenda babake. Yule akiachika wewe ndio utalea. Sasa nikwambie, sipe unalo ushoga wangu hangaika nalo. Kama naona vile ndo kwanza mchana. Trela usiku. Ndundwe. Niture wapi niweke wapi? Ndio nahangaika nayo. Wewe unampenda babake wewe. Lea na mtoto. Mtumwa mimi sitaminiki, siheshimiki. Mtumwa mimi moto, ni maisha yangu ni mikiki.